Haya, sehemu ya 6, finali kabisa, sehemu ya mwisho. Kwa jibu wale wanaosema Yesu ndio njia ya kweli na uzima, wanashindwa kusoma sehemu zingine zinazomhusu Yesu Kristo ili watu waweze kumjua Yesu ni nani na kwa nini wanamwamini Yesu. Yaani huyo naye muamini lazima ujue yeye ni nani, alitoka wapi, ana wasifa gani, kwa hiyo lazima ujue. Usije kwa mfano kama mimi Joseph, ninaposema mimi ni mwalimu wa wachungaji wa injilisti, lazima ujue je, na kigezo kote cha kumfundisha mtu akawa mchungaji, akawa mwinjilisti, akawa mchungaji. Je, wasifa wangu katika jamii ni nini? Ni mzinzi, ni mlevi, ni mtukanaji? Ni nafanya vitu ambavyo havifai katika Yesu Kristo vilivyokatazwa? Ni mfulaji, ni mlawiti? Vyote hivyo je, na vifanya? Ili ukishajiridhisha vitu vyote hivyo nilivyovitaja, mmoja wapo hamna kitu ambacho najihusisha nacho na imani yangu iko thabiti, huna haja kujifunza kwangu. Huna haja ya kufundishwa na mimi kwa nini mimi nimeweza kuyashinda yale mambo. Kwa nini mimi yale mambo nimeweza kupambana nayo katika Yesu Kristo nikashinda. Hao ndio watu wa kujifunza kwao. Huwezi kwenda kujifunza kwa mtu aliyeshindwa, utakuwa mtumwa wa dhambi na wewe pia, kwa sababu kila atakachokuwa anakifanya katika maisha yake na wewe utakifanya. Na wewe utakifanya. Haya, tunaendelea na somo letu la utatu. Yesu anaposema katika Yohana 10:30, mimi na Baba tu umoja. Imegawanyika? Mimi na Baba tu umoja. 31, basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawaambia, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnazotaka kunipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali wewe kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe Mungu. Kwa jibu lilitoka vizuri kabisa, hata Wayahudi walielewa kuliko kizazi hiki cha leo, kuliko Waislamu, kuliko mashahidi wa Yehova, kuliko kanisa la Mungu Baba, kuliko kanisa sijui la nani. Wayahudi wenyewe walielewa Yesu alichokuwa anakimaanisha, na walijua kabisa wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe kuwa Mungu. Wayahudi walielewa kuliko hizi imani tulizonazo leo. Na mapepo yanaelewa kabisa Yesu ni mwana wa Mungu kuliko imani tulionazo leo. Wayahudi walielewa, maana wamesema wewe uliye mwanadamu wajifanye mwenyewe Mungu. Kwa hiyo walimuelewa kabisa Yesu alikuchokuwa na maanisha kuliko kizazi cha sasa hivi. Majini yanasema yanakuwa Yesu alikuwa anayatoa ndani ya miili ya wanadamu. Yesu Kristo mwana wa Mungu, usitulehemu kwenda kuzimu, usituhukumu. Leo imani inatokea, majini yenyewe, mashetani anasema Yesu ni mwana wa Mungu, anasema Yesu sio mwana wa Mungu. Hebu angalia imani tulizonazo leo. Alafu nasema leo dunia iko salama. Na hao na hizo imani zinaposema Yesu sio mwana wa Mungu, angalia kule kwao. Angalia hiyo imani ilipotoka, kama kuna amani leo. Kwanza Yesu ameondoka. Kwanza hiyo imani ilipoanzishwa, kama kuna amani. Kabla hiyo imani haijaja, ukweli uko wazi. Kabla hiyo imani haijaanzishwa, jamani, Walabuni kulikuwa sehemu salama, mtu alikuwa anaingia na kutoka. Kulikuwa hakuna kuuana. Watu walikuwa wanaishi kama Tanzania. Baada ya hiyo imani kuja leo, kuna amani kokote pale? Ni wapi kuna amani? Ni wapi kuna amani? Leo tu dada zetu wanapoenda kufanya kazi kwenye hizo nchi wananyanyasika, mpaka wanakuja anasema hiyo nchi nimelaaniwa kuliko sehemu nyingine yoyote. Tuwe wawazi kwenye Injili. Unamkataa Yesu ambaye ndio mtu wa ukweli na uzima. Yesu ambaye ndiye Baba, ndiye Mungu, ndiye aliyovaa mwili wa mwanadamu, akalelewa maisha ya kitoto kama wewe, akakua, akayaonja maisha ya mwanadamu, akakua mpaka akaanza kuhubiria watu kwamba kwanza njia sahihi ni hii. Ile njia ya kwanza ilikuwa sio sahihi, lakini bado watu wakaikataa. Bado watu wakarudi kwenye zile imani zao za kale, kwenye agano, kwenye mambo ya Torati. Na Wasabato wale kuongelea habari ya Torati na Sabato, watakuua, watakutukana, watakwambia kila kitu. Tuangalie hapa pia Yesu anasemaje kuhusu nani. Hii hapa anasema,
inasema kwenye mstari wa 33, Yohana 10:33, Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe Mungu. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika torati yenu? Haikuandikwa katika torati yenu. Sio torati yangu, sio torati ya Mungu, torati yenu, kwamba mimi nimesema. Yesu anasema mimi nimesema ninyi ni miungu. Kwa Yesu alisema wao wanaabudu nini? Miungu. Ndio maana alikuja kuibadilisha torati. Lakini leo bado watu wanaendelea kuisoma torati. Iliandikwa kwenye torati yenu. Mimi nimesema nyinyi ni miungu. Watu wanatumikia miungu, sio Mungu wa kweli. Ikiwa aliwaita miungu wale waliojaliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Yaani kumbe wale manabii walikuwa nasema wanahubiri Mungu, kumbe wanahubiri miungu. Walikuwa wanahubiri miungu. Na akasema kabisa kwamba haya maneno hayawezi kufanyaje? Hayawezi kutanguka. Kwa nini watu waliokuwa wanaabudu, watu wanaolifuata agano la kale, haya maandiko kwanza tutayarudia. Tuangalie hapa kwenye kitabu cha Warumi 3 kwanza, kuhusu hii torati na Wasabato wanaoitaka torati. Kabla Yesu hajaja ilikuwaje? Halafu leo wao wameingia huko wanasema kwamba wanaiweza na wanaitetea. Warumi 3 inasemaje? Kwanza Warumi 3 inahusu Wayahudi, si Wasabato, Wayahudi. Inasema, basi Myahudi ana ziada gani na kutahiriwa kwa faa nini? Kwa faa sana kwa kila njia. Kwanza, kwa kuwa wamekabidhiwa mausia ya Mungu. Wamekabidhiwa mausia ya Mungu, Wayahudi, sio Wasabato. Jamani, muda nao pia unaenda. Yaani kila andiko ni tamu na muda unaenda. Tuangalie sehemu nyingine inayofuata. Tuangalie kipande kinachofuata.